Mungu ni mwema. Haniho hana mwana mdodo na mwana mdodo na mwakoswa mbuizo cheni. Zako kilabuni hapa nimekuja kupoteza mawazo. Ehe. Tatizo lile ya mtoto. Na mtoto. Ah, ndugu yangu. Yeye unafikiria mtoto wa miaka kama hii. Eh? Mimi nakunywa pombe hii masaa 24. Sina mtoto hata mmoja. Unafikiria mtoto? Baba yako mkubwa ana watoto wanne. Chukua wawili kaa nao. Eh? Higa maji. Una pomba ilivyonoga hii?
Muona pombe hivyo noga hii. Baba. Eh. Pombe kiboko umeona? Nzuri sana. Eh, bia irudi nyuma. Mama si wangu. Dai! Change haraka. Aha. Eh. Sasa shemeji mimi nimekuja. Nimekuja maraki naona pale nimekaa nimevumilia nimechoka. Nimekuja kuaga naondoka. Maana yake kila siku kitu kinaishia rohoni, kitu kinaishia rohoni. Yaani naamua tu niondoke mimi. Sasa imefika mwafaka, roho imekiuka. Naamua bora niondoke. Maana yake nikiangalia kwetu sisi maisha yetu kama ulivyoona maisha yetu sisi mazuri, lakini kila nikikaa naona sina muhimu. Bora tu niondoke shemeji. Sawa. Mimi siwezi kukataa uamuzi wako ulioamua. Lakini inahitaji uvumilivu. Hata kwenye matatizo kama haya. Nitavumilia mimi mpaka lini shemeji? Yaani mpaka sasa imefika mwafaka lazima niondoke. Ninaposema kuwa mvumilivu kwa sababu nataka nionane na kaka niweze kuongea na kaka yangu kuhusu tatizo. Najua ile tatizo ni kubwa sana katika maisha yetu. Nadhani nitakwisha. Sawa. Sawa, nitashukuru kwa hiyo. Sawa. Naomba shemeji huwe mvumilivu.